Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii tena. Yes. Mpe Bwana ametupea. Amen. Ili tukaweze kunja kwako wewe ambaye unatazama. Ili tukaweze kujadili mambo ambayo yanahusu ufalme wa Mungu. Amen. Na kwa hivyo karibu sana ili tukaweze kuendelea pamoja. Mm-hmm. In Jesus mighty name. Tunaposema faida nyingine, mm-hmm, ni kwamba tunaponena na lugha tunanena mambo makuu ya siri. Yes. Iliyo katika siri. Mm-hmm. Mysteries. Mysteries. Mm-hmm. Mysteries. Yes. When we're talking of mysteries, mm-hmm, ni mambo ambayo yanakaa kana kwamba yako na code. Mm-hmm. Which cannot be uncoded. Yes. The devil cannot uncode that. Mm-hmm. And tunapo engage the spirit. Yes. Ni kumaanisha ya kwamba we cannot miss. Mm-hmm. Because the spirit of God anajua kilicho katika mawazo ya Mungu. Mm-hmm. So tunapo engage, mm-hmm, tunapo uzisha roho, mm-hmm, tunapo nena katika ndimi, mm-hmm, tunaingia katika mahali pakuu sana. Yes. Hivi kwamba sio mimi sasa, mm-hmm, sio wewe sasa. Yes. Umempatia Mungu achukue nafasi, mm-hmm, na roho wake sasa anakusaidia. Praise the Lord. So unapoongea, unaongea mambo ambayo ni mazito yaliyo katika siri ambayo hata haiwezi ikapiganwa nayo kwa sababu kuna yule anayepinga kitu ambacho haelewi. Haleluya. Jambo lingine kuhusu kunena lugha, we confuse the enemy. Mm-hmm. We confuse the enemy. Yes. Tunaponena na lugha, mm-hmm, tunamchanganya adui. Na tunamchanganya kwa sababu gani? Mm-hmm. Tunamchanganya kwa sababu hawezi akaelewa, mm-hmm, ama akafafanua. Mm-hmm. Na nikija sema hivyo, yes, ninge kusihi mahali popote ulipo, mm-hmm, iwapo haujafika mahali pa kupatizwa na lugha kwa ishara ya kunena na lugha, yes, hujapatizwa na roho kwa ishara ya kunena na lugha, yes, tafadhali desire, tamani, mm-hmm, shaukia, mm-hmm, mambo ya Mungu inakuja kwa jambo la kwanza, inakuja kwa sababu ya kushaukia, kudesire, that desire, yes, unatamani. Mm-hmm. Maandiko inasema ya kwamba kama vile ayala aonavyo kiu cha maji jangwani, mm, vivyo ndivyo nao nafsi yangu inavyokuonea shauku Mungu wangu. So tunapoona shauku, unaposikia ayala anaona kiu cha maji, mm-hmm, hiyo ni kumaanisha kwamba hawezi akatulia mpaka hakikisha amepata maji. Oh, praise the Lord. Anaweza akaenda to whatever extent. Mm-hmm. Sasa nawe, mm-hmm, ukishauku utamani roho wa Mungu, mm-hmm, hautatulia. Yes. Utafanya vivyoote inavyowezekana. Mm-hmm. Kama ni kusoma neno utasoma. Yes. Kama ni kujishikanisha na mtumishi wa Mungu utajishikanisha naye. Praise the Lord. Leo uhakikishe kile ambacho umetamani, mm-hmm, unakipata. Yes. Jambo lingine, faida nyingine, mm-hmm, ya kunena na lugha, mm-hmm, ni kwamba, mm-hmm, unajikuta aidha unena lugha za malaika, mm-hmm, lugha za mbinguni. Yes. Ama unajikuta unanena lugha za wanadamu, mm-hmm, ambayo si lugha yenu. Mm-hmm. Na ndiposa mahali mtumishi alitangulia kusema walipokuwa pale katika nyumba ya juu, yes, wakingoja, mm-hmm, Mungu akalete, Yesu akalete kutimiza ahadi alikuwa amewaahidia, mm-hmm, alipotimiza hiyo siku walipokuwa wamengoja, mm-hmm, katika nyumba ya juu akiomba, maandiko yanasema mahali walipokuwa there was a mighty rushing wind, na pakatetemeka, mm-hmm, kile kilichoonekana, kulionekana miale ya moto ikiwa juu ya vichwa vyao, na wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama walivyowezeshwa na roho wa Mungu. Yes. Na ajabu ni kwamba watu waliokuwa kule waliweza kuelewa. Hao watu tunawajua si wa lugha za kwetu, mm-hmm, lakini wanaongea vile ambavyo tunaweza tukasikia tukaelewa na tukaelewa. Mm-hmm. So unaweza kuta ya kwamba, mm-hmm, yale mambo unaongea mambo ya lugha za wanadamu na si lugha ya kwenu, na inakuwa ya kuhudumia wengine, kuhudumia wengine. Yes. Na ndipo sana sema kama kuna kitu cha maana muumini anaweza kufanya, mm-hmm, ni kuwa na hiyo shauku na kuomba Mungu, mm-hmm, akamjalie, yes, akambatize, yes, na roho mtakatifu kwa njia ya kunena na ndimi. Amen. Mungu awabariki sana. Asante. Tutakavyokuwa tunapata muda, mm, tutashiriki zaidi. Asante sana. Mtazamaji, ninashukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo tumepata siku ya leo. Faida zile ambazo tumepata siku ya leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mm, ya kwamba ya kwanza ni tunanena mambo ya silini. Oh, yes. Mysteries. Yes. Mambo ambayo mengi ya yale mambo uwezi ukaelewa, mm, ama uwezi ukayaongea, mm,
kwa maneno ya kwa lugha yako ya kawaida. Speaking in tongues pia ni a prayer language. You are praying in tongues, you are praying mysteries. Mambo ambayo hauwezi ukayaomba hata kwa lugha ya ile yako ya kawaida, kama ni Kizungu ama Kiswahili. In fact, man of God, yes, umenikumbusha jambo. Yes. Faida nyingine ya kunena lugha ni kwamba inafanya prayer life inakuwa easy. Praise the Lord, yes. Maisha yako ya maombi yanakuwa mepesi. Maanake kuna maneno mengine unaweza kunena na lugha yako ya ishe. Unaenda na Kiingereza ishe. Kiswahili ishe. Lakini ukitune to the spirit, Haishi. So our languages are limited. Our languages are limited. Kwa maombi. Yes. And another thing, when you are praying in tongues, you are praying according to the will of God. To the will of God. Because it is the Holy Spirit who reveals to us the will of God. Oh yes. So when you are praying in spirit, the Holy Spirit ndiye anakuinspire. So you are praying the perfect will of God. Hallelujah. Kwa hiyo wakati unaomba katika ndimi, inaweza kuwa auelewi kwa mawazo yako. Yes. Because in the scripture that mtumishi ametusomea, yes, inasema ya kwamba when we are praying in our understanding, when we are praying in spirit, our mind are unfruitful. Exactly. That means ya kwamba you are praying from your spirit, not from your mind. Not from your mind. Yeah, not from your mind. Therefore, you are praying the perfect will of God. Hallelujah. You are praying the perfect will of God. Praise the name of the Lord. Amen. Therefore, hizo ni faida za kuomba katika roho, katika lugha. Na tunataka kuhimiza Wakristo, kama vile mtumishi ametuambia, utamani. Desire to speak in tongues. Unakuta mtu ameokoka, alafu amekaa kanisani miaka mingi, katika wokovu miaka mingi, na bado anjapokea hiki kipawa. Nataka kusema hivi, ya kwamba kipawa kiliachiliwa. Sasa ni wewe kupokea. Oh yes. Just need to receive the gift of speaking in tongues, the gift of the spirit. Glory. So iliachiliwa wakati wa wanafunzi walikuwa pale. Yesu aliachilia. Kwa hivyo unahitaji upokee. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Na utaona vile maisha yako itakuwa mazuri. Maisha yako ya wokovu itakuwa mazuri. Utafurahia wokovu wako. Utafurahia maisha ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. May God bless you so much. Tumefurahia kuwa nanyi na tutaendelea. Tutaleta part 2 ya topic hii muda mwingine. Hallelujah. May God bless you so much. Amen. In Jesus' name. Amen. Amen. God bless you. Amen.